Katesti mitango? E, ni katesti ugali na kasukari. Atari sana. Kwa ukemia mkuni? Hakuna, hakuna. Hakuna ukemia mkuni? Sika habari kamujini yako. Kuna kitu na konga kumbue? Amna, naenda kusonga ka ugali. Natandika. Nione ka utamu kake. Tiyari? Tiyari. Unga robo? Na sukari robo. Mtano? Kamutani, vipi bwana? Unachukua nini tena? Anachukua msosi, kamusosi. Sasa naona msosi ni unga robo huo. Ana kama unga robo na sukari robo. Nataka nikatesti. Testi nini? Kwamba mtamu sio mtamu. Hachu kumkebei mwanzenu nyinyi bwana. Ngapi bwana? Hapa sukari robo ya saba. Unga robo ya tano. Haya, haya. Sasa wewe rafiki yangu katesti ukatesti nini kule ugali na sukari? Ugali na sukari? Mtani, kwani kinachokuuma wewe nini? Hapana bwana, acheni kumkebei mwanzenu bwana. Mwanzenu alikuwa anazungumzia hali ya maisha. Tunataka kukebei nani sasa? Sasa wewe ugali, yani yote inaona siku hizi mnanunua sukari na unga. Mmeenda kupika sukari unga vipi jamani? Ndio kabisa kana kuvuma sasa hivi. Acheni masiala jamani. Kwa nini mnamfanyia vitu kama hivi jamani? Kako hitu. Tunamfanyia nani? Mimi naenda kula mimi. Sio vizuri jamani, acheni uswahili. Acheni uswahili. Ka uswahili kabisa. Hayo maneno yamezungumza mzazi wake kuonekana kwamba inamaanisha hali ngumu, mnamchanganya kimawazo kila sehemu, kufikiri, anapotembeo, anakaa tu mnamcholesho, wakati mwingine anaweza kwenda mazoezini, anakopa bodaboda usafiri. Kimu ndo kununua jamani, kweli mna akili nyote wazimu. Mtani bwana, mtani wewe bwana. Yanga kweli vinondo aise. Wewe fanya ya kwako. Mbona atuaribia biashara huyu? Na alibo. Anashangawa mimi. Yanga vinondo aise. Aliingia mambo ya muso. Alisema na alisema na papai korofi. Nyinyi wote amnazo kasoro yeye na mwingine tu. Na nani? Yeye na babake. Ndio aliposema. Alisema. Sasa haka nikachakura bwana mtano. Bwana acheni ujingo huu bwana, nyinyi watu wazima mbona mnakuwa kama vinondo? Sasa wewe, mimi ninaponunua kaugali kangu naenda kupika kaugali, wewe kinachokuwa yani kitu gani kinakukwaza? Mimi nimewaona wote nyinyi mpaka wote nani kule kwenye nani mmekaa mmesonga ugali huu. Eti mnakula. Ya mbona mnachezea chakula nyinyi? Kula chakula mnachezea? Mnachezea ndio. Kukila chakula? Sasa chakula ya kazi yake ni nini? Chakula kazi yake ni kula, lakini sio kufanya hivyo. Sasa hivi tutafanyaje bwana? Mimi naenda kukaa kwenye hadhara, mnasonga ugali, hapo mnalia na sukari. Mkipata kisukari. Sasa hiyo si magonjwa tu, watu wanakuwa hawali kasukari. Ndio maana nasema nyinyi mwanzenu nani huyo? Kipanya malapa yule. Mchezaji wenu naye. Amepigika na uza mishikaki huko Vingunguti. Wapi? Vingunguti alifanya tu kaogopa kuuza mishikaki. Wewe kipindi kipanya anacheza mpira umezaliwa? Wapi? Wewe unaongelea mambo yasipendwa. Naelewa timu zote zizochezea yule kipanya. Hayo yote na kutoka wewe muone. Mimi naenda kupika ugali wangu na kula na kasukari. Sasa Feitoto kayaogopa maisha kama haya. Na kuelekea huko angeenda kuokota makopo yani. Unajua mkokota makopo anavyokuwa rangi yake na makopo. Wewe ndio unataja watu. Mimi watu hawanihusu. Mimi naenda kupika kwa afya yangu. Yaani kile kimuone yote mnanunua ugali nani unga na sukari. Unga na sukari. Onja uone utamu wake. Wapi bwana ni. Katamu wewe. Mwacheni tu mtu aende bwana. Katamu bwana. Kwani mnamnganganio? Nani kamngangania mwenzake? Mwacheni free willy. Nani kamngangania mwenzake? Mwacheni free willy jamaa, mbona mnamnganganio? Mimi nashangaa mtani. Wewe umenikuta nanunua bidhaa zangu, chakula changu. Umeona? Wewe chukua pilipili hapo. Mtapata laana. Chukua pilipili. Mwenzenu kipanya anauza mishikaki pale, ndizi, nini pale anauza. Basi biashara hiyo biashara. Biashara. Anauza pale kachori. Ako ka biashara. Mishikaki 200 200, kachori 100 pale. Kwa hiyo unataka kuniambia wanauza mishikaki wamechoka? Kwa nini alianzia wapi? Alianzia huko Yanga. Lakini hakushtuka kama fei. Kuchungulia hivi. Kwani mlimzungumzia amri bidhaa zake nani? Bidhaa zinauzwa kila sehemu. Mmemkataa nani amri bidhaa zake? Sisi tu ni kama
vile. Zile neji neji na maji. Huyo mwenye mnaota kumzungumza nini ana hadi nazi. Hadi nazi ya tu hiji na limechuji ba. Tanipende tukale ugali bwana. Mimi sitaki kula ugali wa aina hiyo. Ugali huo Mungu apendi. Chukua pilipili tukale ugali. Pilipili mimi siwezi kula pia mpaka nina muda wangu. Tunapika ugali, tunalia na pilipili. Pilipili ule wewe kwa sababu wewe unaweza kwenda kwa kiunaenda unaelekea kwa kinondo. Kinondo cha nini sasa? Sasa kwa sababu mtu mpumbavu kula kinondo. Mtu mpumbavu tunamuita mtambo. Mtambo umetengenezwa na chuma. Ndani ya chuma kuna steel wire, kuna nondo. Kwa nini vinondo? Na wale wanaojificha wanamnyatia hivi. Anajificha anamnyatia? Wale si mjanja. Mjanja. Mtani karoka na kuuga. Ugali na sukari. Hela zenyewe zote mnapo wageni. Wageni wakina nani? Sinema ni mtoto yule anataka kuondoka. Sisi hatuna kashida na yule kuondoka. Umeona ila ungeona kakumbuka na kama. Yule kuna kitu baya amemfanyia, maana wameenda ni viongozi kutengenezwa mtoto. Ndio, viongozi wenyewe kabisa wameenda kufuata. Wameshinda mtoto kakazi fanyeni yake. Inaonekana jimu ni mpulisha ni mbote wa chizaji. Yule tunakajiki nuna kata mtuzi. Hamna, jimu ni mpulisha. Kata siyo wewe chizani yako. Mni mfanya usi boy. Oo, siku nataputa mchai wewe. Mtete yule. Yule ni mpulisha mtoto ya mtuzi. Kita kuna chita na doko. Doko kachapanya kazi kupa pale. Wewe, kulikuwa na mpulisha ni mbuo. Nani? Za wa chizaji. Afulikyo mbuo uwe dobi. Siku nataputaka mtuzi. Kwaza siku mtuzimu ambayo inakaa kwenye kambi kubwa kuliko siku yao. Kule kuna wafanyakazi, kuna wakata majani, kuna wafuaji, kuna kila kitu atafuaje nguo. Niacheni kutunga maneno bwana. Yaani hela zote achukue yule jamaa mwenye mdomo lobabuka na nani yule. Nani? Na chai. Halafu yeye amfulie nguo. Hela zote anachukuaje? Si nichukue yule nani alobubuka lobabuka yule. Anachukuaje hela zote? Anachukui yeye, sikiri kimwezi milioni ngapi zili? Uliingia naye mkataba. Ndio tumejua yeye mnampa milioni 1.5. Wapi? Milioni 1.5. Sisi wana mtani tukikukamata wewe hiyo kesi inaenda kuamuliwa nani hiyo FIFA huko. Kama tukimkamata yule jirani yako FIFA hiyo. Mna bwana mnamnyanyasa hiyo mtoto mwacheni akafanye mambo yake. Cheki inampendeza. Halo safari mtawalishwa togwa. Sasa hivi FIFA hii atawalisha togwa. Cheki. Yaani mmepagawa kweli. Mnaenda kula nani? Hujaonja. Kuna yule kwa na mdogo yule mpiga makelele wenu yule bwana mdogo yule mfupi kapi litoni yule. Kapi. Yule mwenye miwani ya mchongo yule. Mwani ya mchongo. Ana miwani kama mchongoma. Ujaonja mtani. Eti naye anakaa na umri wake anaenda kukaa pale. Wewe umeingia tu juzi, unaenda kumzalilisha. Yule ni mzazi. Anaongea jamani maisha mikuu magumu mpaka mtu ana wakati mwingine anakula ugali na sukari. Kataja kakubali. Ugali na sukari. Na nyinyi ndio mmeenda kula. Hii laana yake inawarudia nyinyi. Hapana karana. Bali ya Mungu sisi hatuna shida na yule mshahara wake anachukua kama kawaida. Kaposho kake anapata. Sisi tunamnyemelea yule ambaye anampa kitu yule. Sasa itafikia hatua mtakuja kula ubobo kwa mlenda. Tunakula tu. Umeona? Kama unalika inaliwa. Ule utafuniki unakuta huko tayari kwenye. Tani unanichelewesha. Kwenye account. Shafiki. Kama kaka anaisha kwa. Wewe niende kale tu mambo yako ya ajabu ajabu. Wewe sukari wewe ndio siku nyingi. Mpe unga na sukari. Wapi siwezi bwana. Usifanye kitu kama hicho. Hii laana hii. Chukua unga na sukari bwana. Hamna bwana. Wewe mpiga gari. Angalau ulivyobeba hivi kama unaenda kutambika. Sio kutambika kwa naenda kula. Mtani pende ukali ugali bwana. Nendi. Mtoto kaumizi kweli leo yani. Mtoto nani hivi? Amewatesa kweli rafiki yangu. Mpaka watu wanakuwa wewe wanakula ugali na sukari. Sasa ugali na sukari wewe umekuwa dudumizi. Hatari.